Hello. Dogo Richi. Yes. Vipi kaka? Safi sana, vipi? Safi tena mzee. Manucho tena kama kawa. Sadogo mimi nimekupigia simu bwana tuzungumzie vitu vili vitatu kuhusu masuala yetu kiasi hivi. Umekuwa kimya kwa muda fulani. Ah, nashukuru. Maisha yanaendelea kama kawa. Au sio? Bana. Lakini Dogo Richi? Mm. Mwanangu kipindi fulani na unakosa ustaarabu bro. Vipi kaka? Samwana, wewe tulikubaliana mapema, tanifanyia hivyo bro. Pesa zangu, freshi, Manucho nikopeshe pesa fulani na kukopesha, inakuwa kama tunadaiana sana, mwanajua sio ustaarabu mazee. Baadaye hizi tabia mimi nishagundua kwamba wasanii wengi sana mnaotoka coast mko nazo. Yaani sio vizuri tunakosaniana heshima sana master. Alafu si marafiki bro. Sasa tukiharibu saa hizi ushikaji. Kesho itakuwaje mwana na inafaa tufanye kazi pamoja siku zijazo. Sikumbuki lakini wajua unanishangaza sana maana sikumbuki, sikumbuki kama kuna hela ulini. Ulini kweli sikumbuki. Ukumbuki bro. Ukumbuki niko kupata pesa zangu mwanangu. Mimi ni binadamu na siwezi kusema kweli kama umenikopesha kitu nikose kukulipa. Kile kipindi unajua sidhani kama wewe sidhani kama ulinikopesha hela kweli ndugu yangu. Maybe umesahau. Sasa kuna kipindi wakati umekuja interview. Mm. Tukamaliza interview fresh wakati tunatoka yule Robi, nadhani Robi Dallas yule meneja wako nadhani. Ah. Aise tukabaki naye akanielezea bwana Dogo Richi vipi ana matatizo, ana ile tatizo ana vipi? Ameshindwa kuongelesha. Sasa bwana vipi Manucho? Mimi nimekuja kuongea kwa niaba yake kwa sababu jamaa msanii, unajua msanii jina kubwa, aweze jizungumzia. Sasa Manucho msaidie bana kiasi fulani cha fedha. Mimi ndo hivyo bro, na ustaarabu na heshima za Dogo Richi mimi nikatoa pesa zangu fresh. Unajua si fresh sometimes kuharibia majina. Unajua mimi nakuheshimu sana ndugu yangu. Ndio hivyo, sasa ndo mimi anashangaa vipi Dogo Richi. Nakuheshimu sana na miezi karibu mitano saa hizi Dogo Richi bro. Huku chukulia na poa si fresh kwa sababu mtu wote akisikia mimi nimekukopa hela alafu aone sijakulipa atanichukulia mimi vipi? Au sio? So sijapenda kwa sababu gani? Kama mtu amekuja kukopa, mbona mimi sikuja mimi mwenyewe ngajachukua hela? Sasa si wewe msanii mkubwa bro kwamba nitamwombaje Manucho pesa, atanionaje, atanichukuliaje vipi, hata nitumie meneja wangu? Na imekuwa kama tabia maana madogo sometimes waga wanachukua vitu kwa niaba yangu na mimi kwa sababu mimi ni mtu wa kunyamaza nyamaza wanachukulia poa Dogo Richi. Lakini sio poa, maana yake mimi mwenyewe si mind, sija mind yani issue, sija mind kabisa. Unajua bro hapa hata heshima fulani kipindi fulani inakuwa tunakosaniana heshima. Basi kama ni hivyo tu basi haina shida. Lakini angalia mimi walai kesi mimi nitaifikisha mbele. Mimi sija mind kwa sababu gani wote wachukaje hela kwa niaba yangu. Hata mimi mwenyewe kwanza nitatangulia kuifikisha kabla ufike. Ndio maana mimi nikasema nikupigie kwanza simu. Haiwezekani bro, uchumi mbaya saa hizi master. Nakushukuru sana mwanangu na tumekuwa marafiki mda, lakini hii tabia za kwamba unapigia mtu alafu unamdai pasipo sio fresh. Mimi nimemind sana. Alafu sasa nisikudai kivipi? Inatokea wapi? Wewe nisikudai kivipi dogo wakati mwenyewe pesa umepewa, pesa umetumia bro. Sasa unadai mali umenikopesha hela, mimi mtu alichukua hela ni mtu mwingine. Mimi sijui masuala ya hela, unadai meneja wako na ulikuwa naye hiyo siku, ni meneja wako, nimekuwa naye hiyo siku. Lakini kama hii tiketi itakuwa hizo sasa mtakuwa na urafiki gani? Sasa sijui utafanya nini. Yaani kama ni kuna chochote basi mbele tu basi unajua kwa sababu hapa hakuna kitu utakifanya. Mimi ninachokidai peke yake. Mimi nishakuja. Unajua kama mbona mimi nisikufuate mwenyewe ni bro, mimi nakusupport bro. Yaani mimi na supportiana na wewe sana bro. Yaani mimi hata juzi kuna kibao chako umeachia, mimi nakutafutia mwana. Vipi bwana, kuna goma kali umetoa, mimi nimeipenda. Yaani mimi bwana mimi ni shabiki wako pia kando na udugu bro. Unaona dogo? Kwanza mimi hata nikimpata tayari na nini mangumi. Mimi ni akuaga mpole lakini mnoma. Mimi sipendi zitikati. Kwanza nauliza, kwanza mpo karibu bro? Siko karibu naye. Kila mtu ana maisha yake. Ila ama tumsamee tu brother, tuachane kwa sababu tusizinguane kwamba tufike sijui point mbaya ni. Huyu mwamba lazima tumtafute, lazima tumtafute. Dogo Richi. Yo. Asipaniki mjomba bana. Nipo hewani hapa ndani ya Vedi 47 mazee umetekwa. Mwanangu unanichemshaga kweli. Asipaniki jasho la kwapa kitanitoka mwanangu. Bro, sometimes ushikaji lazima wala tu tujue Dogo Richi vipi. Manucho, mimi nikukopa wapi? Mimi nashangani mwanangu da umepata timing kweli kudadeki. Sasa mimi nasema hapa sasa bwana Robi malipopota alipo sasa hivi sasa noma sasa hii. Da nilikuwa nimemaliza ningempigia sasa hivi, yani meneja ningempigia angekuona cha mtema kuni wala. Nashangaa sasa mimi hela wapi?
Ugali. Ah, bro, haina shida. Una pressure mwanangu, ngine tuna pressure utakuja tu Manuchi. Nashukuru sana brother, hata usiwaze bwana. Wewe utakutafuta tupige story mzee. Hapo haina noma. Asante master, one time bro. Haya leo kali wala. Kali sana master. Asante. Hapo. Hapo. Umetekwa.